Mungu hakuwaumba wanadamu wawe mbali au wawe wametenganishwa pamoja na yeye. Mungu alimuumba mtu ili awe pamoja naye all the days of his life. Wakati Mungu anaumba miti, he spoke to the earth. Alipoumba miti, aliongea na ardhi. Alipotaka kuumba samaki, Mungu aliongea na bahari. So he spoke to the sea, ndipo akaweza kuumba samaki. Lakini alipotaka kuumba mwanadamu, he spoke to himself. Now, anza kuangalia nini kinatokea uking'oa mche ama mti kutoka kwenye ardhi, mti unakufa. Nini kinatokea ukimtoa samaki kwenye bahari au kwenye maji? Samaki anakufa. Then jiulize nini kinatokea mwanadamu akitenganishwa na Mungu? Obvious, mwanadamu anakufa. Kwa lugha nyingine, our dwelling place tangu mwanzo, kitabu cha mwanzo, ilikuwa ni ndani ya Mungu.